والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli, watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema. Sasa umewadia wakati wa kipindi visa vya maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. بعدكم شكروا أن يزمك سبحانه وتعالى أكم تكرحم الأماني كبنز شاكي ولم تبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لزمهم زكتك. Maelezo ya sehemu iliyopita, barua aliyokabidhiwa sahaba tunayemzungumza Sayyidina Dhihyata ibn Khalifat al-Kalbi ya bwana mtubi Muhammad alayhi salatu wasalam kumpelekea Kaisar Azim al-Rum. Sayyidina Dhihyata ibn Khalifat al-Kalbi alikabidhiwa barua hiyo baada ya bwana mtubi Muhammad alayhi salatu wasalam kuyaandika maneno ya hikma ya busara yaliyokuwa mafupi wazi, barua ambayo ilianza na bismillahir rahmanir rahim min muhammadin abdillahi wa rasulihi ila hirqal azim ar-rum salamun ala man ittaba al-huda, amani imshukie yule ambaye atafuata uongofu. Aslim fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, na kuita ama na kulingania kwa ulingamanifu wa Kiislamu. Aslim taslam, slimu utasalimika. Yutika Allahu ajraka marrataini, atakupa wewe mola wako malipo yako mara mbili. Fa inta wallaita, ukikataa, fa alaika ithmul araisiyina, madhambi ya wakulima wote na wavunaji wote katika uongozi wako yatakuwa yako juu yako. ويا أهل الكتاب إني أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم تشركيان katika neno ambalo latuweka sawa ama liko sawa kati yetu sisi na nyinyi, neno lenyewe alla na'buda illa Allah, tusimwabudu isipokuwa mola, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe na chochote, wala yattakhidha ba'dhuna بعضا أربابا من دون الله ولا بعضيته وسيوفاني وانجيني وكواني ميولا ونوفاك وابوديوا سيكوا مungu. فإن تولوا وتكبكتا
faqulu bi anna muslimun, semeni kwamba sisi ni waislamu. Barua kama hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam akaupiga muhuri wake katika barua hiyo, muhuri ambao ulikuwa na mistari mitatu, mstari wa chini ukiwa ni jina lake Bwana Mtume Muhammad, mstari wa kati ukiwa na temko la Rasul, mstari wa juu ukiwa na temko la Allah, bimaana Muhammadun Rasulullah. Na kwa shikili hiyo ndivyo ilivyokuwa muhuri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hayo yakiwa ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kusimama nao katika sehemu iliyopita. Leo insha Allahu taala tukimtizama Sayyidina Dihyata bin Khalifata al-Kalbi aliweza vipi kuifikisha barua hiyo na yapi yalitokea. Baada ya muda usiku mrefu turudi katika maelezo hayo, usio mbali. سيدنا دحية ابن خليفة الكلبي رضي الله تعالى عنه وأرضاه أيليزا كما يلبوكي وكتك الطبراني كما سيدنا دحية ابن خليفة الكلبي أسيما بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلى قيصر صاحب الروم بكتاب. Kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam alinituma kwenda kwa Kaisar mtawala wa Arom na barua, bimaana mtume alinipatia barua nibebe kuipeleka sehemu kama hiyo. Wafila nikaibeba barua hiyo nikafika nao mpaka kwake Kaisar. Fakultu, nilipofika mlangoni kwake nikasema استأذنوا لرسول رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم متكيني رهوسا كمتوالا يكوينجيا متوميشي وبر متومي محمد عليه الصلاة والسلام متوميشي ومتومي ومنزمكو رحمة الأمان زمشكيه. فأتي بقيصر أكيندي وقيصر فقيل له أكامبي وإن على الباب رجلا يزعم انه رسول رسول الله. ملانغولي بنا بوانا ابيشا اتكا رهوسا نا اداي يكوى يي ني متوميشي و متومي و منيزي مungu, بمعنى كنا متومي و مungu aliyetumwa amempatia ujumbe mtumishi wake akuletee, na mtumishi huyo anaidai kwamba yeye ni mtumishi wa mtumi wa Mungu, yuko mlangoni atakaruhusa kuingia. Asema Sayyidina Dihyata ibn Khalifata al-Kalbi fafazi'u li dhalika wa kababaika, kwa sababu ya neno hilo mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akiwatuma watu kama hawa wenye busara, alikuwa akiwatuma watu kama hawa wenye hikma, wenye ilmu, ambao wako wazi katika mazungumzo yao, hawana kona kona. Sayyidina Dihyata ibn Khalifata al-Kalbi asema nilipotoa salamu hizo zilipopelekwa ndani kwake yeye Kaisar, kwa kuwa mlangoni pana mtumishi wa mtumi wa Mwenyezi Mungu, wakababaika. Wakal pale pale Kaisar akasema kumambia yule bwana adkhilhu, muingize, imana mfungulieni njia ingie. Fa adkhalani alayhi, akaniingiza kwake. Wa indahu batariqatuhu, pana wale mabatariq wakubwa wa kanisa wakawa wako pambizoni mwake. فأعطيته الكتاب
nikampatia barua. Barua nilopatiwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ikawa tayari nishaitekeleza mbele zake Kaisar, nikampatia. Faidha fihi, nikitahamaki barua ndani yake kumeandikwa maneno haya, bimaana sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, barua vile vile alivyopatiwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuifungua kuonyesha uaminifu. Aliyajua yaliyomo ndani ya barua baadhi ya kwamba amefikisha kwa Kaisar, na aliposikia kwamba yasomwa mbele yake, aliposikia yasomwa ndio akajua kwamba ndani ya barua palikuwa na maneno haya. Asema Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, faidha fihi, mara nikitahamaki ndani ya barua kumeandikwa bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin Rasulillahi ila Kaisari Rum, kwa jina la Mwenyezi Mungu naandika barua hii, mwenye kurehemu Mola wema na waovu hapa duniani, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhira, min Muhammadin Rasulillah, neno lilofuatia baada ya bismillahir rahmanir rahim ni kwamba barua hii yatoka kwa Muhammad mtume wa Mungu, ila Kaisari Rum, kwenda kwa Kaisari Rum. Asema Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, fanakhara ibn akhi lahu ahmar azraq sibt faqal, mtoto wa nduguye ambaye akiitwa kwa jina hilo akasema kumwambia Kaisar, bimaana Hirqal, la taqra alkitab alyawm, usisome hii barua leo, fa innahu bada'a bi nafsihi wa kataba sahib ar-rum, Muhammad ameanza na jina lake, pili ameandika sahib ar-rum, mwenye Rum, wa lam yaktub malik ar-rum, wala hakuandika mfalume wa Rum. Qal سيدنا دحية ابن خليفة الكلبي أسمى فقري الكتاب حتى فرغ منه اللي بروه يكسوم منزو مبكا مشو خويم تتوندقوه أليكو أكتا بروه إسي سومه كسببه أولي وكوبه وطوالة ولكو أممفا فموجنا كواسيه حقيقة متوالة أليكواني ammi yake Hirqal, na kuonesha kwamba huyo ni mtu mkubwa aliyepokelewa katika nchi hii kubwa, watu wote wakamkubali. Itakuwaje leo Muhammad atangulize jina lake, asilitangulize jina la mtawala huyo? Mosi. Pili, kwa nini aandike sahibur Rum asiandike malikur Rum? Lakini Hirqal, Kaisar azimur Rum, hakuyasikia hayo, bali Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi asema kuwa kukaendelewa kusomwa barua mpaka akamaliza kuisoma. Thumma amarahum fakharaju min indihi, Kaisar azim ar-Rum akawaamrisha wote waliokuweko watoke, bimaana tokeni muende, kana kwamba ataka kufanya jambo ama ataka kwenda kupumzika. Kwa hivyo sitaki kumuona mtu yote hapa ndani zenu. Baada ya kuyafanya hayo, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi asema thumma ba'atha ilayya, akatuma salamu niitwe. Fadakhaltu alayhi, aliponiita nikaingia. Fasalani fa akhbartuhu, akaniuliza ikawa nampatia habari na mjibu, kana kwamba ilikuwa ni maneno na ndivyo ilivyokuwa pasi na shaka, ya kuhusu Uislamu, wataka kujua Uislamu nini, huyo mtume ni mtume aina gani. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi asema ikawa kila ananiuliza mimi humpatia habari. Fabaatha ila al-Askuf, Kaisar azim ar-Rum
akaona kukata na kuamua hili jambo peke yake, aenda akaingia katika matatizo. Lakini kwa kuwa msukumo wa nchi mzima, kama nilivyoamua mwanzo wa uongozi, kwa kuwa dini rasmi itakuwa ni dini ya Kimasihi, bimaana itakuwa kanisa ndilo linalotuongoza, akaona hakuna wa kuitwa hapa na kushauriwa, hasa kwa kuwa ni suala lililofungamana na dini, isipokuwa ni maaskofu. Fabaatha ila al-askof fadakhala alayhi. Ule askofu alipopelekewa salamu, kwa kuwa Kaisar akuita, akaenda haraka upesi akaingia. Sayyidina Dihyat ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu warda, aeleza kuhusu askofu huyo, asema wa kana sahibu amrihim yusdiruna an ra'yihi wa an qawlihi. Askofu huyo ndiye aliyekuwa mwenye amri zao, bimaana akitoa amri hakuna atakayebakia nyuma yake, ni lazima kila mmoja ataitekeleza. Walikuwa wakiipatia kipawa mbele rai yake, bimaana wakitanguliza rai yake kuliko rai ya mtu mwingine yoyote, na neno lake pia walikuwa wakilipatia kipawa mbele. Sayyidina Dihyat ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu warḍah asema falamma qara al-kitaba, alipoisoma ile barua, qal al-asqaf, yule askof akasema huwa wallahi alladhi basharana bihi Musa wa Isa alladhi kunna nantazir. Huyu wallahi ndiye yule ambaye aliyetubashiria sisi kuhusu mtume huyo Musa alayhi salam na Isa alayhi salam. Alladhi kunna nantazir, yule ambaye tulikuwa tukimngojea, ndiye nafsi yake huyo. Bimaana huyo anadhika barua hii ni Muhammad Rasulullah, ndiye tuliozungumziwa na tulioelezewa na Nabi Allah Musa alayhi salam na Nabi Allah Isa. Sayyidina Dihyat ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu wa arda asema Kaisar akasema tena kumwambia na kumuuliza yule askofu, fama ta'muruni, ikiwa umetambua na umethibitisha kwa kuwa huyo ndiye mtume mlikuwa mkipata bishara katika Taurati na Injili, na kwamba nyinyi mlikuwa mkimngojea mkimsubiri mtume huyo atumilizwe, na bishara kama hizo mlipatiwa na Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa alayhi salam, fama ta'muruni, uniamrishe nifanye nini? Sayyidina Dihyat ibn Khalifa al-Kalbi asema suala hilo lilipotupwa kwa askofu, qal, yule askofu akasema kujibu, amma ana fa inni musaddiquhu wa muttabi'uhu, ama mimi namuamini na namfuata huyo. Faqala Kaisar akasema arifu annahu kadhalik, najua kwamba ndivyo ilivyo, kwamba wewe umfuata na umsadikisha na umuamini. Walakin la astati'u an af'ala, in fa'altu dhahaba muluki wa qatalani ar-rum, nikilifanya hilo ufalme wangu na utawala wangu utapotea na warom mwisho wataniua. Unanisikiliza? Basi na shaka tutataka kujua zaidi ya hayo, lakini kwa leo inshallah taala tukome hapa, tuyapate maelezo yanayoambatana na Sayyidina Dihyat ibn Khalifa al-Kalbi
na Kaisar Azim al-Rum na barua ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukiwa ni wa kwanza huyo tunayemzungumza katika masahaba waliobeba barua za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi. Tukikomea hapo leo, tukitaraji kuyapata maelezo yake zaidi katika sehemu zitakazofuata, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal 'afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa. Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.